Oh, you can look at yourself. Wait. Silent, your containers are happened on my broken glass and beacon. Hapo ndo zinaingia. Kwa temperature ya 1200. Zinahitiwa. I love some molding. Well, night. Yeah, that's what I'm saying. Molding. Vitu kundo. Kama hiyo inanga molding, hii ni mkono tu. Nilikuuliza tu na chuma kuna flowing pipe ndio nafanya kile. Ndio utaona wanarudi sasa. Utaona. Na chuma hii. Kuna kashimo ndani. Kitoka hiyo kioo ile ana blow. Ata blow kitu na kioo ki blow inakaa ni kama balloon. That's interesting. Sasa keep going. Nazao kukauka itakauka aje? Sasa kukauka. Ni pale ndani. Hiyo temperature ya 500. Kumi ndio cooling oven. Sasa hapo ndio inapoa. Ndio siding. Ndio sasa ndio the hardening ya hii glass. Mpaka inakuwa ngumu hivi. Inakuwa ngumu mpaka sasa kesho. Na chef ni mkono. Chef ni mkono.